Saggio di una breakdown profondo. E caenghe qua volt e ai simkuje tu ni wote together sa baraka na ningoje na ningonga hizi shoti zoke aje duck. Aha, George. Aha, George, bana. Ei, bana, sim. Ei, George. And he still walks, and he still went straight again. Ay, ay, ay. SMG, SMG, SMC. Mnafanya simu sema kuna kuzika. Mimi
ni ngumu kusikia hapo ka umesema vitu hivyo. Kuna kubreak, kubreak haitawasaidia na kitu. Sasa kubuild na kufanya kama mtu break. Kai 123, sheesh, hey bana. Now I'm 119 HP. Hey bro, who is this playing? Is this Baraka playing? He is no Baraka. Hey, this Baraka no way. Go back to lobby.